msishie chochote, maana imekuwa inatusumbua kwa muda mrefu sasa. Ona imani mtaheshimu hiyo. Kama mnatujoin kwa mara ya kwanza, mimi nazungumza nanyi, jina langu liko kwenye screen. Niko nanyi katika hichi kipindi cha kujaribu kusaidiana ni jinsi gani maisha yetu tunaweza tukayabadilisha. Kama mnavyofahamu, dunia imebadilika sana sana sana. Bahati mbaya tulio wengi bado hatujui what's going on. Kwa matokeo yake tunakuwa tunahangaika hangaika tu. Tunahangaika in the sense kwamba hatujui hata tufanye nini. Hivi ninavyozungumza, dunia ina watu takriban bilioni 7.8 huko. Na kila nchi ukienda wana vilio vyao vya tofauti. Wana vilio vyao vya tofauti kwa sababu dunia ime go through a lot of changes. Bahati mbaya tulio wengi na Afrika huku ndo west zaidi, tunategemea televisheni na magazeti zitupe habari. Na wale ambao mna access na mtandao pia, wengi nadhani mnaenda kuangalia picha Facebook, Instagram na vinginevyo. Kwa hiyo dunia ime go through a lot of changes. Zamani kama mnavyoona kwenye screen, hizo ndo zilikuwa zana za usafiri. Na zikaja zikabadilika mpaka kuna treni za umeme na vinginevyo. Watu wanatengeneza loop, unaingia tu kwenye loop, unaenda huko. Ndege hizo, gari zinatengenezwa hazitumii mafuta. So there is a lot of changes. Bahati mbaya tulio wengi nadhani bado hatuelewi what can we do. Kwa naomba uelewe tu kwamba dunia inabadilika. Kwa wewe ambao unanisikiliza na unaona kwenye video yetu hapa, ni kwamba kama unataka kubadilika kweli, viko vitu vinaweza kukusaidia. Either utembei uone nchi za wengine watu wanaishije, au ushinde tu na watu ambao wako successful, zunguka nao, you see something out of that. Sasa bahati mbaya tulio wengi nadhani hatuna uwezo wa kutembea, na wengi tunasubiri labda mtu afe ndo tuende likizo na vinginevyo. Kwa hiyo nakushaulini, kama mnataka kweli kubadilika na kujua dunia inaelekea wapi, utafute hicho kitabu unachoona kwenye screen hapo. Na kitabu kadogo sana, unaweza ukakimaliza within 1 hour kama ni msomaji mzuri. Hii kitabu kinazungumza ni jinsi gani watu hawataki kubadilika. Na ndo ishu ambayo nadhani nitaizungumza zaidi kwenye kipindi, maana kubadilika ni ishu. Kubadilika ni ishu. Sasa basi, kwa wewe ambao unanisikia na umesema unakomaa na mnajua system zetu jinsi zilivyo hapa, whether you like it or not, utabadilishwa bila kutaka mwenyewe. Hivi ninavyozungumza na ninyi hapa to justify my point, tuna wanafunzi takriban 900,000 wanaomaliza vyuo kuingia mtaani kila mwaka hapa Tanzania. Kati ya wanafunzi 900,000 ni wanafunzi 50,000 tu ndio wanaopata kazi. Kwa kila mwaka tuna wanafunzi waliomaliza vyuo, whether uzungumze VETA, vyuo vikuu, diploma na vinginevyo, waondoshwa wa darasa la 7. Wako 850,000 ambao hawana. Na hata hawa kazi sasa, hawa ambao wanapata kazi, kazi zenyewe zinalipa sasa? Zinalipa. They get almost nothing. Kwa nataka tu uelewe kwamba kama tusipoamua kubadilika, we'll be left behind. Na mwisho wa siku tutasurvive tu hapa, na utaondoka, tunakutia kabulini, na unaenda kuondoka vile kama ulivyokuja. Kwa imani yangu mimi ninavyoamini, ukafa masikini unaenda. Mwenyezi Mungu hajakuumba wewe upumue tu alafu uondoke. So you need to understand kwamba kuna vitu nataka ufanye. Sasa, to make a long story short, nataka tusaidiane kitu kimoja hapa. Kuna mtu anaitwa Robert Kiyosaki, alikama kuna very very good analogy. Jinsi gani ambavyo tunaweza tukaelewa ni jinsi gani watu wanatengeneza vipato. Alisema basically kuna watu wa aina nne. Vipato vinakuja vya aina nne basically. Unaweza ukapata from employment, unaweza ukapata kwa kujiajiri mwenyewe, unaweza ukaanzisha biashara yako, unaweza ukawa investor. Kifupi ndio vitu anavyovizungumza hapa. Kwa yeye anasema 95% ya matajiri wanamiliki uchumi, 95%. Katika population ya bilioni 7 plus, hao matajiri they own 95% ya utajiri wote duniani. Alafu the rest ya wengine wote ndo wanagawana what is remaining. Sasa think about that. Kwa ina maana 95% of the population
wako hoi bintabani, wanagawana only 5% of the wealth. Angalieni Tanzania, tuko takriban milioni 50. Watanzania wangapi wamefanikiwa? Ripoti zilizoko, Watanzania zaidi ya milioni 20 plus, sio milioni 20, zaidi ya 8% ya Watanzania wanapata chini ya dola moja kwa siku. Think about that. Kuna baadhi yenu mnanisikiliza hapa, hamna hata income yote unayoingiza, mnalishwa na wazazi. So you can understand how the problem is. Sasa basi, ili tuweze kuelewana sasa, ndo nataka ni kusaidieni hapa. Nazungumza kipande kimoja hasa, in particular cha ajira. Kwamba you can earn money, you can earn a living kwa kuajiriwa na mtu. Na hawa mnawafahamu waajiriwa wetu tuko nao, baadhi yenu mko kwenye kipindi hiki mnatafuta kazi au mmeajiriwa. Hebu tuambizane ukweli. What's the situation? Sasa mimi natoa wapi courage ya kuzungumzia waajiriwa? Mimi mwenyewe niliajiriwa kwa miaka 10. I was a custom officer. Kwa hiyo naelewa hiki kitu tunachokizungumza hapa. Sasa wewe ambaye uko unanisikia hapa. It's very tough kulani maisha yako kwa kutegemea employment. Employment inaweza ikastop muda wowote. Mwajiri anaweza akakufukuza au anaweza kauza kampuni. And what's going to happen? Kama akiuza kampuni, wewe utaenda wapi? Na unauzwa pia. Na si hivyo tu, kama mnafuatilia vizuri hii analogy ya kuweza kuajiriwa hii. Zamani kulikuwa na utumwa. Watu wanalazimishwa kufanya kazi kwa kulazimishwa. Whether you like it or not, unapigwa bakola na vitu kama hivyo. Watu wakapiga kelele, slave trade haifai na nini. Kwa hiyo wakaondosha hiyo. Sasa badala ya kulala kwa mabwana hao, masa unaenda kulala huko na kulala alafu unakuja asubuhi kufanya kazi. Kwa hiyo ni utumwa ambao umebadilishwa sehemu ya kulala. Okay? Na kwamba badala ya kula hapo unakula makombo na nini, wanakupa unaenda kutafuta chakula. So it's the same mindset. Kama unakuja unauza mdo unarudi nyumbani. That's the reality. Sawa, watakupa suti utavaa utaonekana wa maana, watakupa na kitambulisho unavaa mchana kwa nenda kula na vinginevyo. Lakini what you need to understand, you will just survive. You will survive. Utaweza kupata maisha ambayo tunayazungumza hapa. Kwa mwisho wa siku ndo baadhi ya wana kazi wanalalamika, wanaomba rais awasaidie. Wengine wanalalamika mpaka wanaondoka nchi, wengine wanalalamika wanajiua. Some few months ago, few weeks or months, kuna kijana Mwanza kule alijirusha gorofani akafa. Kisa amekosa kazi mwaka mzima, amesoma kwa mkopo na anadaiwa, kwa akaona ajimalize. Sasa naomba usikilize attentively. What can we do na hawa vijana ambao baadhi yenu mnanisikia na wengine wako mtaani huko? Sasa tusipoweza kutafuta njia ya kuweza kuwasaidia watu, is a disaster. Kwa naomba tuuelewe kwamba hizi shule tunazozifundishwa madarasani huko na hali halisi ya mtaani sometimes doesn't work. Naomba uelewe tu hivyo. It doesn't work. Na mmesikiliza juzi hapa, watu wanasema kikokotoo, wamefanya kazi, wanastaafu. Afu angalia wanachobishania sasa. Ni shilingi ngapi unazipata? Kwa mwaka mmoja unalipwa transaction 12. Wewe unaitafuta kazi. Sijasema kuajiriwa ni vibaya, sijasema hata kudecide unataka nini. Sasa watu wanashindwa kufahamu kwamba chochote unachokitaka hakitakuja kirahisi. Naomba uelewe hivyo. Elimu ya darasani na elimu ya mtaani ni vitu viwili tofauti. Kokote ulipo unaponisikiliza wewe, naomba just go around kwenye mji uliopo, alafu angalia ni wangapi wamefanikiwa hapo na ni wangapi wameenda shule. Kwa wewe ambao unanisikia hapa, kama unataka kweli kubadilika, inabidi hivyo shule zako ulizozisomea ziweke pembeni huko, jaribu kujitafuta what is inside of you. Lazima kuna vitu viweke sawa, kwamba hamna mtu atakuletea maisha ni wewe. Umeshakuwa sasa. You don't need to depend on your parents. You need to create something of your own. Sasa shida ndo hiyo kwamba the philosophy, what kind of philosophy do you have? Kwa hiyo unachokiona kwenye screen hapa ni kitu cha kuweza kukusaidia uone kwamba it's just a matter of choice. Ukiamua kufanikiwa, it's not easy. Ni process ndefu. You have to be transformed. Na bahati mbaya watu hawataki kubadilika. Mnamfahamu kipepeo. Mpaka kipepeo anatokea, kuna kitu kinaitwa kampuni, okay? Kiswahili walikuwa wanaita lava, si anakuwa yuko kule ndani mpaka aje atoke. It's a process. So change is always difficult. Always. Lakini mwisho wa siku ukaamua kuchange, you get whatever stuff you have. Unachokutaka wewe. Maana mna madream hapa. Mna madream kibao. Nyewe wengi mnaonisikiliza ni vijana. Na nataka muelewe pia. 70% ya population ya Tanzania ni vijana wako under 25 years.
Na ndo wengi wako mtaani tu, wako Instagram huko, hawajitambui kabisa. Sasa ni taifa la namna gani tunategemea kuwa nalo baadaye? Kwa wewe unayenisikiliza, you need to take charge for your life. Sasa unapoamua kubadilika, uelewe kwamba ni process, it's not hard. It's not easy, it's hard. It's hard in the sense kwamba unaenda kwenye kitu ambacho hujawahi kuona. Shuleni tunapewa maeneo ya kusoma. Tunasoma alafu tunapewa mtihani. Kwenye maisha huku it doesn't work that way. You face the reality, hamna solution, hamna kumuuliza ni wewe. Sasa ndo maana wengine maisha yanawashinda. Sije mkanikoti vibaya hapa. Kuna watu wanaolewa mapema sababu ya maisha. Sio kwa sababu wanampenda, kwa sababu ana ngazi ya kupandia, atanisaidia, ana gari, ana nyumba, vitu kama hivyo. Lakini wanasahau kwamba Mungu alivyotutengeneza kila mtu kampa kitu chake. So I want you to understand, hata kama unaenda kwenye marriage, uende kwa sababu umempenda, uende kwa sababu you are ready to go into marriage. Think about that. Sasa mnajifanya labda mko vijana sana na nini. You know, your days are numbered. Yesu alikufa na miaka 33. Na akasema amemaliza kilichomleta duniani hapo wewe. So I want you to understand kwamba, kama unataka kubadilika kweli, it's not easy, but it is possible. It is possible. Kwa sababu when you do what is easier, your life will gonna be hard. And when you do what is hard, your life gonna be easy. Sasa uzuri hujazaliwa peke yako, hauko peke yako duniani, tuna internet na kila kitu. Sasa when you go through your process nzima, philosophy yako uka, your attitude, unasema una matatizo, hamna matatizo, you have challenges. Sasa when you go through that, ukaamua ku take action, you will see the results. Hayo maisha unayotaka yatakuja. Ukibosira unaoutafuta, to whatever unataka show za namna gani, you will see them. Think about that. Kwa unataka tukukusaidieni kwamba muelewe kwamba tusipobadilika kwa Tanzania, usipobadilika wewe unayenisikiliza hapa, mwisho wa siku utaondoka kama ulivyokuja, na kenashua yu kama kweli Mwenyezi Mungu yuko na mbingu ipo, utaenda motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakuumba uje ufe maskini. Amekuumba uje ufanye kazi hapa utumike. Sasa you need to understand kwamba lazima ukubali ku go through challenges. Lazima ukubali ku go through shida. Vyovyote, hata angalia sui diamond inavyopatikana. Inakuwa iko rough, wanaichemsha huko. That's how it works. Tunavyotembea barabarani, tunatembea barabarani kwa sababu there is friction. Think about that. Angalia mtoto anavyozaliwa, ni process ndefu. It's not easy, very risky. Lakini mwisho wa siku ndo mnapata kina Magufuli hapo. Unapatikana na wewe hapa. Mpaka unapatikana wewe it was tough. Kauliza wazazi wako walivyopatikana kwa shida. Alafu what are you doing now? Kwa mimi na kuchallenge tu kwamba hata kama huna kazi sasa, si una vitu gani wanakulipa huko, it's just a matter of time. The only thing you need to understand, you have to badilika. Change, change ni maisha yote unabadilika. You have to keep changing every day, every day, every day. Vinginevyo kama unasema you are done, si una cheti umepata, una degree si ya wapi, unasahau kwamba kwenye thermometer kuna degree nyingi kuliko za kwako. Na wherever you get out of college, kuna watu wana shule zaidi ya wewe. You see now? Sasa shida mnashindana pia. Ndivyo mlivyofundishwa mashuleni kushindana. Dunia hii sio ya kushindana. Mungu amekuumba jinsi ulivyo. Find a way how you can change your life. Huu muda tunaupoteza kuangalia matelevisheni, kusoma magazeti, kuangalia what is happening kwenye social media, it won't help you. Tumekuwa addicted na simu sasa. Yani simu watu imekuwa kama ni is part of them, is part of their body. Hana simu anajisikia vibaya. Unazungumza na nani? What do you get out of the simu? Sasa kama unataka ubadilike, you need to find a way how you can get rid of that. Uondoshe ma distraction yote. Watu wote ambao wana negativity uwatoe, waweke pembeni. That's how it works. Ni kuulize tu, tangu umemaliza chuo, ni vitabu vingapi umesoma mtaani? Au ni kuulize tangu asubuhi mpaka sasa hivi, ni nini chamano umeingiza kichwani? Umeamka saa ngapi asubuhi? Halafu mnalalamika Mwenyezi Mungu hayupo, maisha magumu, vyuma vimebana, wapi? No, there is a way out, there is a way out. Kwa hiyo ndo lengo la hii session hapa, kujaribu kukusaidia wewe kujitambua kwamba kweli unaweza ukaachieve dreams zako bila matatizo yote. Cha msingi tu, you have to change. Hicho unachokifanya ndo kimekufikisha hapo. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba insanity is doing something over and over again expecting a different result. Sasa wewe unategemea unaondoka asubuhi, Jumatatu jana umeenda ofisini, jioni ukarudi, leo umeenda, kesho una, the same kwa miaka yote hii unapata nini? What do you get out of that? Kwa mzunguko huo. Hela zako zinafahamika, pension inajulikana ni ngapi. How are you going to survive? How can you change your life kwa mshahara? Na mshahara ambao watu ndo wana decide. Kweli Mwenyezi Mungu alikuumba hivyo?
Why do you fit in something ambayo is not yours? Hebu wewe uwe mrefu sana. Alafu nikuletee gari kaduchu kadogo utaingiaje huko ndani? So why do you compromise with your life? Kisa tu kuna kiyoyozi unapofanyia kazi na vitu kama hivyo. Anasema karibu kwenye benki yetu. Benki yetu wewe unaona nisha kwenye hiyo benki au ni kibarua tu huko ndani? Kwa ninyi ambao mnategemea kuwa na watoto, ninyi ambao mna watoto, I want you to understand kwamba watoto hawa tuwaandae jinsi ya kuface reality huko. Our job is not to prepare kids for something. Our job is to help kids learn to prepare themselves for anything. Bahati mbaya, kwenye mitihani, mwalimu kaleta maswali hajatufundisha. You see now? Tuandae watoto kuface the reality. Bahati mbaya, ma internet yamekuja, hatujaandaliwa. Ndio maana tunashinda kwenye social media huko. Tunaangalia nywele wapendwa, habari za jioni, wapendwa breakfast hiyo. What is amna mtu ana nafasi na vitu kama hivyo. So you guys, this is just a wake up call. Try to help you ni jinsi gani you can change your life. Naomba usiwe wale ambao wanakufa at age 25 wanakuja kuzikwa at age 75. Some of you guys, kama usipobadilika, I can say you are dead. Hebu niambie, what is your contribution to society? Hivi ukafa leo hii tutalia kwa kitu gani? Kwanza kuna wengine watafurahia afadhali umekufa. Maana unawapumulia tu hewa ya bure hapo. Think about that. Au mnabanana kwenye vyumba majumbani huko ukafa akasema afadhali maana tuko tunalala wawili, tunalala peke yangu. Don't be that way. Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya watu ameshawachukua wako duniani, wengine wako maspari, wako wana hali mbaya. Wewe unapumua hapa. There is something, there is a reason why umekuja kwenye kipindi hapa. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini zaidi na ujisikilize what is inside of you. Sababu vitabu vinasema Mungu anazungumza na sisi kila siku kupitia watu, kupitia matukio, kupitia events. So probably amenileta hapa na yazungumza haya is simply because of you. Mimi sikufahamu in particular, lakini I know kwamba you have something special inside of you. Na ndio maana unanisikiliza hapa, na ndio maana tumekutana kwenye kipindi hapa. Sasa cha msingi hapa, what can we do? Kama kazi hazipo, mshahara ulipi, you can start something. Mmemsikiliza kuna kijana anaitwa Benjamin Ferdinand. Kijana mdogo tu. Anataka kufungua digital bank in Africa. Kijana mdogo tu. Kimdogo kabisa. Yuko in his early 20s. Kijana mdogo kabisa. But ana uwezo, alianza mtaji shilingi 2000. Alinunua voucher, akaweka bando, akaanza kujifunza jinsi ya kufanya coding. Sasa coding hata wengine hamjui ni kitu gani hapo, is like nazungumza kichina hapa. Mimi nachokisema, you have something special inside of you. Swala sasa, can't you find a way out to get it out? Don't compromise na mshahara. Mshahara ni aibu, ni aibu. Watu wanapata laki tatu, laki mbili, laki tano, laki ngapi, wengine wapo tu wanajitolea. Wanajitolea sio kwa sababu wanataka kujitolea, wanajitolea baada wapewe kazi. Sasa si uma namba huo jamani. Anyway, so kwa wale ambao mnataka kutafuta maisha, you want to become your own boss, you want to create something, na unasema sina hela, hiki kipindi kinakuhusu. Hamna mtu kazaliwa na hela. Idea ndo zinaleta pesa. Pesa zinaleta idea. Sasa sio alikuambia nani kwamba inatakiwa uwe na hela ndo upate hela. It's a lie. Bahati mbaya ndivyo umefundishwa shuleni huko. Umefundishwa hivyo kwa muda mrefu sana. Kwamba usoma, upate cheti, upate GPA kubwa, ukatafute kazi nzuri. Siwa. That's a lie. That is a lie. That is a lie. Kwa hiyo nakuombeni sana, muelewe kwamba kuna vitu vingi tumekaririshwa ambavyo havifanyi kazi na haviko duniani tena. Cha msingi ambacho mimi nakuomba unanisikiliza hapa. If you are really serious. Sizungumzi hapa kukupa ngonjera, I have gone through myself. Nimepita vitu vyote hivi ninavyozungumza hapa. Tunaelewana hapa. Kwa hiyo na bahati mbaya, bahati nzuri wengine tunajua dunia inaelekea wapi. Tumeshajitambua mimi ni mtu wa namna gani, najitambua. That's why I'm sharing with you this kind of information. Unaweza usizipate kokote hizi information ninazokupa hapa, lakini I can assure you kama utaamua kuzifanyia kazi, your life won't remain the same. Kwa naomba ukae mbali sana na any sort of negativity. Na kama uko kwenye hichi kipindi unatafuta ajira, naomba tu uondoke kwenye hiki kipindi, kwa sababu hiki kipindi kinawahusu watu ambao wanataka kuja kujiajiri na kuleta ajira kwa watu wengine. Kama unatafuta ajira na uko kwenye hichi kipindi, naomba uondoke tu. This is not for yours. Sio ukapata hata atako bure hapa. Mimi nawatafuta watu wanaojitambua, watu wanaotaka kusaidia wenzao, watu ambao wako tayari ku unlearn. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba mbumbumbu wa karine hii sio watu wasiojua kusoma na kuandika, ni watu wasiotaka kubadilika.
So if you are not ready to change, ukaingiza vitu vipya, I can assure you, utaendelea kusurvive tu, na utasumbua mwisho wa siku, utataka tukuchangia, unataka kuoa, unaumwa, unataka kwenda India tukuchangia, kila kitu mchango, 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 and it won't help you. Na yote ni kwa sababu ulikopita wewe kwambia inabidi ushindane na watu, shindane na watu. Uwe wa kwanza darasani, uwe wa kwanza wapi, it doesn't work on huku mtaani. Naomba watafute watu wote waliokuwa wanakushinda darasani wako wapi. That's the reality. Hii ndo dunia ya tofauti. Matajiri wanaelewa hivyo. Bahati mbaya tunafundishwa na watu ambao hasitahili kutufundisha. Wanatupa mangonjera tu. Eh, Gaddafi alikufa lini? See resources ziko scarce. Watufundishe watu ambao they have done it and then you can see how your life can change. Ukitaka kuwa mwizi tembea na wewe na wezi na maisha yako utakuwa mwizi at the end of the day. Ukitaka kuwa changu doa tembea na changu doa utakuwa changu doa. That's how it works. Kwa nataka tu uelewe kwamba umeletwa duniani hapa sio kushindana na mtu yoyote. Umewekwa duniani hapa ku create some and you have it. Haiwezekani Baharesa hajasoma na ni tajiri hivyo. Wako na wengine wengi tu ni matajiri. Why not you? Hata ungekuwa umeishia darasa la pili au mababu zetu hawakusoma. Mimi babangu aliisha darasa la 6 na he was rich. Kwa everybody, anayo nafasi hapa regardless. Acha hiyo uliokalilishwa sima Bansani bana, sima calculus ambayo hujatumia kokote. Hebu mtaniambia mwisho wa kipindi hapa Bansani bana mwae kuitumia wapi? Kwa ninyi ambao mnataka kubadilisha maisha yenu, mnataka kuwasaidia wenzenu. Nazungumza my business owner myself. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho unafanya, sizungumzi mangonjera hapa. So you need to understand kwamba the only way, kama kweli unataka kusaidia watu, find a way how to save many. Kumbuka kuna watu chungu zima mtaani, wako tu wajitambui. Wanatafuta pa kutokea. There is a reason why umezaliwa Tanzania wewe. Na there is a reason why tuko kwenye situation sasa. So that you yourself unaweza kufikiria na kubuni ufanye nini sasa. Kwa naomba uelewe hivyo. Kwamba kuna vitu vingi vya kujifunza. The more you learn, the more you earn. Naomba unielewe vizuri. The more you learn, the more you earn. Sasa sio kukusanya madegree, ndo shida hapo. Kuna watu mna madegree hapa, mna MBA, mna MSc, mna PhD. How is your life has changed? Lini umeandika kitabu kama bestseller? Mimi sizungumzi kukusanya makaratasi. Kuna tofauti kubwa sana ya education na schooling. There's a huge difference on that. Sasa kwa wale ambao mnataka kusaidia kutengeneza kazi kwa watu wengine, inabidi ubadilike sasa. Inabidi ubadilike, ujifunze vitu chungu zima. Kwa mimi nazungumza na wale ambao you really want something out of your life. Sizungumzi na wale ambao wapo hapo tu wanategemea labda si wazazi, si wafanye nini. No. Nachokizungumza hapa wale ambao wanataka kucreate kazi kwa watu wengine. Think about that. Na ndivyo Mungu alitaka. I can assure you, unapotoa unajisikia vizuri kuliko kupokea. Ebu hapo ubanwe haja kubwa. Alafu unavyoenda kuitoa, how do you feel? So unajisikia mapesi. So when you give something to somebody, you feel good. Na ndivyo unapata blessings. Na nikuambie, there is no way you can receive something without giving. Hizo ni Mwenyezi Mungu ameweka hivyo. I can assure you. Sisi tumeletwa hapa sio kuwa saved, tumeletwa ku save watu. Tunaelewana hapa? Tumeletwa duniani to save watu, live fully die empty. By the time you die you are empty. Sasa what are you doing? Unaambia mshahara, unajua cheo mnagombania vyeo wapi? Eh? Mbona mbu wanaruka na waogopi vipepeo? Kwa nini unagombania cheo ulizaliwa nacho? Wewe unajua I'm next, mpaka unamloga na boss wako afi uchukue nafasi. Sasa nakupa tu mfano ya watu ambao walijitambua mapema na kuweza kufanya dunia ikawa ya tofauti. Kuna mtu anaitwa Warren Buffett. Wewe ambao unataka kuwa mtu wa kufanikiwa, soma stories za watu ambao they have done it. Huyu akiwa na miaka 11 alianza kuinvest. Kwanza alianza na miaka 6. By the time ana miaka 11 tayari ameshaanza kununua hisa. 11 years. Sisi hapa kuna watu mna ndevu mmeoa na bado unaishi kwa wazazi. Nauli unaomba. Wewe mna matiti hapo na wengine ameshalala kabisa na unaomba pia. Think about that. Kwa hiyo huyu mzee huyu sasa, he still bado anaishi. Ana nyumba hiyo moja amenunua miaka 150 kitu. Anakula McDonald's breakfast yake, lunch yake. Anajua how to use his money. Hela anazigawa kwa purpose ambazo zinasaidia dunia. Ameshaandika kabisa 80% ya pesa zake atazitoa kwa dunia. Amempa Bill Gates hela chungu zetu. Lakini bado he still doing some things. Hajawahi kufungua kampuni yake, ananunua makampuni ya watu. You don't need to invent anything. Sasa shida, shula haiko. Hata mjini ambao baadhi yenu ni wa Kristo hapa. Yesu alipoanza kuvunja mikate, anataka kulisha watu 5,000. Ndio blessings zikaja, ndio zikazidishwa hapo. Mungu anakubariki when you are doing something.
sasa unaomba tu unaomba maombi kila siku wapi? Maombi bila kufanya kazi? Wapi wamesema usifanye kazi? Kwa hiyo wala ni bafe huyu kafanyaje sasa? Kajitambua mapema, naomba na ujitambue. Mwingine huyu. This is the talk of the world. Anaitwa Elon Musk. Hebu niambie. Ana kampuni hapo ya magari inaitwa Tesla. Ana kampuni ya kupeleka watu huko mwezini huko. Super kabisa. Inaitwa SpaceX. Fuatilia. Weka mgugu uangalie who is Elon Musk. South Africa huyu. Kazaliwa South Africa. Kasome historia yako utakasirika. Think about that. Alikaa siku mbili Abadi huko. Alikuwa anaenda kusoma PhD. Siku mbili akaondoka. Ameanza hana chochote. He's a billionaire now. Anasaidia vitu chungu zima. Anatengeneza barabara za chini huko. Anatengeneza loop. Watu baada kutoka kwenye ndege wapite kwenye loop wasafiri sharp. He's changing so many things. Sasa why not you? Why not me? Amna watu ambao eti Mungu huyu kambariki waje kubariki. No, ni kwamba tu wewe umeamua kuweka akili yako rehani. Alafu unataka vitu vibadilike. Eh? Doesn't work that way. Sasa anasemaje kuhusu shule? Anasema when I was in college I wanted to be involved in things that will change the world. Now I am. Anafanya vitu chungu nzima. Wanamsema na nini? He's doing wonders. Ametengeneza kampuni ya kutengeneza vigae solar. Anayazeka paa zima solar. The entire system nyumbani solar. Hajavisome hivyo vitu. Wewe unasema nakoma ulikula mafuta ya mwenge wapi? Hebu acha nini hiyo. Sasa, what I want you to understand. Dunia hii nimekwambia imebadilika sana. Na kuna mtu aliwahi kusema mahala huko. Oh, unajua, utaona hapo chat yao ilivyokuwa. Anasema, don't confuse schooling with education. I didn't go to Harvard, but the people working for me did. Wewe ambaye huna degree, huna nini. You can do wonders. You see? I want you to understand this. Sasa angalia chat ilivyokuwa. Na baadhi yenu ndo mnayo makaratasi hayo. Sijasema kusoma ni vibaya. Huyu mtu ni anaitwa Matthew Clark. Anasema, you can't succeed in life without a degree. Hey, Mungu wangu. That is why you need schooling if you want to go to Harvard. Huyo ni mtu anazungumza. Huyu bwana akamjibu akasema, that is not true. Don't confuse schooling with education. Naomba uelewe hivyo. Sijasema kusoma ni vibaya. Usome uondoshe tu ujinga. Sio usome ukatafute kazi. Kama manambo unajiuza. Unajiuza wapi? Unamtembelea na unaandika CV. CV zinafanana zote. Umebadilisha jina tu na shule Kantaramba, mwingine alisoma Loleza. That's it. Kwa hiyo nakuombeni sana muweze kujitambua. Na tatizo ndio hiyo, hatuwezi tunashindwa kujitambua mwisho wa siku we keep complaining. Okay? So you guys, naomba sana Mungu amekuumba peke yako. Hata kama mmezaliwa mapacha, you on your own. You understand? Kwa kuna watu watakusema sana unapotafuta njia yako wewe. Tunaelewana? Kama kuna mtu yote hapo umeachika, si mtu kakuacha, don't worry. Kwa sababu huyu aliyeondoka, pati yake imeisha kwako, don't worry. Kwani ukipata kansa kwa titi si wanalitoa? Sasa mtu anaondoka zako unalalamika nini? Au Mungu kamchukua, wewe ndio umemuua? Hapana. Kila mtu ana wakati wake wa kuishi. So you need to understand. Mlango ukifunga unakuja mwingine unafunguliwa. One door closes, another door opens. Kwa naomba tumuelewe kwamba situation tuko nayo we can change our life. Kabisa. Kwa naomba usisikitike chochote. Shukuru uko kwenye kipindi unayasikia haya. Sasa unapo decide kwamba you want to change, you see the wonder. Sawa, haitatoke overnight, it's the process, but you get there mapema. Kwa usisahau kwamba sometimes the last key in the bunch, hiyo ndio inafungua kufuli. Probably message yangu ndio ilikuwa unaitafuta tangu uzaliwe. Ujawahi kusikia message kama hii? Na baada ya kuangalia movies za Kichina, whatever, unanisikiliza nadhani utalala vizuri sana leo. So don't be discouraged. No matter what, naomba ufufue dreams zako. Everything is possible. Forget about the past. Sio mtu alikufa huko whatever, sahau, kakuzulumu hela, achana nayo. Leave it, move on. Sababu hiyo ndio inakufanya unabakia hapo hapo. Kwa hiyo iko njia ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia na maisha yako yakaenda kubadilika. Sasa the issue ni wewe. The issue ni wewe kuweza kutambua hilo. Kwamba you are the master of your destiny. Sasa unafanyaje sasa? Find a way. Bwana George, naomba uondoshe video yako tafadhali. Find a way. There is a way ambayo wewe unaweza ukatafuta jinsi ya kuleverage muda wako. Ukatafuta njia tofauti ukatumia nguvu ya watu wengine.
Sasa bahati mbaya hivi vitu hawafundishi shuleni most of the time. Mnapo ujifunza shule, wengine hata ndo mnasikia kwa mara ya kwanza kwamba I can make a passive income. Sasa what is passive income? Kwa hiyo ndo nataka utakuwa kutafuta. Unamwona huyo mtu, jiangalia tu picha ilivyo. Anatengeneza passive income, sio active income. Active income ni kwamba uko pale unakoma. Huna mkataba na Mwenyezi Mungu. Anytime you can get out of this world. Mungu anakutoa. Na siku zako they are numbered. Na hivyo umenisikia hapa, Mungu siku zako ndo anazipunguza zaidi. Kwa sababu amesikia hapa kwamba kumbe there is a better way you can change your life. Sasa what is passive income? Ni income ambayo unaigenerate kwa kazi ndogo, nguvu ndogo. You understand? Unaweza kaweka mahala vitu, either umejenga majengo, umefanya hivi, umenunua share mahala, una real estate, whenever, chochote ambacho kinakuletea hela with minimum work. Tuko naomba uelewe hiyo. Kwa hiyo watu wanatumia hiyo sasa kuweza kujenerate utajiri. Ndio kitu ambacho natakiwa ujifunze. Sasa you are not aware of this. Swala ni kudecide hapa. Wako wa Tanzania wameondoka leo kwenda China. Hawajui Kichina. Siku wakirudi Tanzania they will be speaking Chinese. Kwa na wewe ukiamua unaweza. Naomba uelewe hiyo. Ukiamua unaweza. Kwa cha msingi hapa ni jinsi gani naweza nikaongeza kipato changu bila kuongeza workload. Mnaofahamu walimu wa Tanzania wanafanya kazi overtime. Mpaka vifutio vinaisha wanafutia mashati. Watafute walimu wengi mikono ya mashati imefutika. Wanavifua sivi vifua vikuu machoki yale wanatafuna watu. Jamani utakufa kabla ya siku zako. You don't need to work hard. You need to work smart. Ndio kitu tunachokizungumza hapa. Are you working smart? Sasa unafanya kazi masaa manane unauza masaa muda unapata hela. Hebu niambieni, mnaendaga Olympics, mnaangalia Olympics. Mtu ana practice kwa muda gani? Alafu mshindi within fractions. Kwa hiyo ushindi wa mtu wanaangalia results. Sio the number of hours you have invested in. Results ndio zina determine mshindi. Sasa wewe unakoma si unaongeza shule ndio unazidi kuwa mjinga zaidi. Unavyozidi kusoma ndio unazidi kuwa mjinga zaidi. You understand what I'm talking about? Maana una specialize, baada ya kujua mwili mzima wewe unajua jicho tu. Kwa kila anayetokea ana jicho, anaumwa jicho. Sijasema kusoma ni vibaya, kuna watu wameumbwa kuwa followers na kuna watu wameumbwa kuwa leaders. Wewe ni nani sasa? Sasa in order for you to kupata passive income, ziko njia nyingi. Nimesema unaweza kufanya real estate. Do you have the muscle to do the real estate? Ukiangalia kwenye background huku napozungumza na vitabu rundo hapo. Nasoma vitabu ambavyo sikufundishwa shuleni. Nasoma vya duniani hapa. Watu walio make it. Sasa there are so many ways you can use kutengeneza passive income. I can recommend the so called team marketing. Sasa sio hata kama unajua ni kitu gani, but what I'm nakuzungumzia, unatumia nguvu ya watu. Una simu hapo ina watu kibao. What do you earn out of it? Mko Instagram una watu kibao, followers wangapi? What do you earn from them? Kocha msingi hapa ni sawa ujifunze sasa. You need to learn how can I leverage myself? Kwamba nikapata masaa mawili kwako yule nikaada to have maybe 1,000 hours a day. Masaa yako 24 kwa siku, you want to work 24 hours yourself. Kwa naomba mjifunze hivi vitu. Na unapojifunza sasa, uzuri watu hapo watakufunza. Una skills utapata skills. Una aibu kuzungumza na watu utajifunza. You can't present utajifunza. Okay? So it's very very simple. Very simple in the sense kwamba mtu yoyote anaweza akajifunza na akaiduplicate. Mwisho wa siku you will start earning residual income. Whether umekufa, ujafa, vitu vinaendelea hapo. Bob Marley amekufa miaka chungu nzima, he still making money kutokana na muziki wake. Who is Michael Jackson? Wanamweka kwenye list ya matajiri duniani na amekufa miaka chungu nzima iliyopita. Wewe ukafa hapo, hata miezi sita ipite watu wameshakusahau. Think about that. Kwa ninachokuambia tu, Mungu ana sababu ndio maana umekuja hapa kunisikiliza. So you can learn something out of it. Ukalivilege. Baada ya muda you start earning money. Na watu nawafahamu wapo wanatengeneza hela. Na sola sio hela to the person you become along the way. Sababu hela ziko kila mahala. You understand? Hizo dream uko nazo zote chochote. Unajua Tanzania wengi mnaonisikiliza hapa unawaza nipate gari. Nishapata gari, wakati mwingine unataka uoe kwanza. Kwamba unasubiri hela ndio kaoe. Kwani uwezi ukapendwa bila kuwa na hela? Think about that. Sasa ni vitu tu, mbona Wamasai wanapata wazungu na wana hata nguo, Masai hata chupi hawavai na wapata wazungu. Wewe unafikiri degrees za kufomu? No, it doesn't work that way. Usichanganye mambo hayo. Usichanganye.
Vitu vya maana viko ndani mwako, sio nje, viko ndani. Na vya nje una control navyo. Kwa what I'm saying to you guys, you can find a way ya kubadilisha maisha yako, ukaanza kutengeneza multiple streams of income. That is, yani huna jinsi. Kama kweli unataka kufanikiwa utoke, find a way. I'm a living testimony on this. Siku hapa kujidai, nataka tu nikuonyeshe kwamba ukitaka kujifunza, there is better way. Kwa unachotaka uondoke nacho hapa kwenye hii session hapa, kuajiriwa hakutakusaidia. Kwa unataka nipate experience ya wapi? Hebu niambie, mimi nilikuwa natoza kodi, nafungua container iti, na hesabu mali zilizoko ndani. Unapata experience gani kwa hesabu 1, 2, 3? Kwamba hii ni kanda mbili, hii mtumba, ndo, yani nimesoma chuo miaka yote hiyo nikajua huu ni mtumba hivi. No, hapana. Au debit credit jumulisha na kutoa. Wakati computer inaweza kufanya vitu vyote. So you guys, mimi nachotaka kukuambia hapa na kuone tu. Mungu kanituma ni kuone kwamba the going is pretty tough. Tunazo familia, watoto, nataka wakasome Ulaya, wakasome Marekani, wakasome wapi, kwa mshahara upi? Kwa mshahara upi? No bwana. Acha. Naomba tuwe wa msaada kwa nchi yetu. Tunaomba tu akina Aliko Dangote wengi. Tunataka tuzalisha akina Aliko Dangote. Kuna vijana wengi tu ambao wako very very good. Hebu tuwaonyeshe. Wanasema uwezo kumfundisha mbwa mzee style mpya. Mwenzangu mimi ambao una umri mkubwa, you can change. Mimi nienda Marekani mwaka 1999, nilikuwa hata sijui kutumia laptop. Nilikuwa na laptop ya kwangu brand new, sijui kuitumia. Naingia darasani huko nalia, watu wananicheka, wewe unatokea wapi unajua kufanya computer? You see? Sasa leo naelewa kufanya na kipindi hapa narusha nazungumza na wewe. Think about that. Kwa hiyo inabidi ubadilike. Vinginevyo nakwambia tutakuzika mzima mzima. So I've gone through all this. Kama ni kutembea nimetembea, kazi tumefanya huko. You see? Yote hivi tumepita kote huko. Kama ni hela tumewahi kuzipata nyingi tu. Nyingi ambazo unaweza hata ukafa ukiziona, unakufa tu mara moja. Sasa pesa won't make you happy. Itakupa tu choice. Kwa hapa nasojungumza ni wewe ujitambue ili uweze kuzitengeneza nyingi na kuacha legacy ya kueleweka. Sio unakimbizana na kupiga kelele serikali kokoto, sio mgomo wa watu. Kwa you guys, najua una mabili huko unadaiwa na nini whatever, but why don't you look for a residual income? Ndio lengo la kipindi hapa. Sasa hapa na kuopen up. Sasa kama unataka kujifunza, watu watakusaidia, watakuguide. So umekuwa invited hapa. Sasa swala unataka? Unataka, you will be guided. Sijui unataka shingapi kwa mwezi, so that they can plan for you, wakuonyesha ni shingapi, ufanye nini uweze kupata hizo unazostaka. Kuna swala you decide, kisha decide you commit yourself. Once you commit, you see the results. Ndivyo inavyo work. Kwa sijaja kupa majibu hapa ya mtihani. Mimi nimekupa ufikiria, you need to think. And once you think, unaangalia njia ipi inakufaa uichukue. Maana inaweza kuwa unaona kawaida tukulalia mkeka is okay, kuoga kwenye ndoo unaona is okay. You understand? Kupiga foreni choko unaona is okay, ni wewe you decide. Mimi I'm not here to convince you for anything. Mimi najaribu kukuone tu kwamba hii dunia imebadilika na you can be the master of your destiny na bado ukaja kusaidia watu wengine. Kwa hiyo una excuse yoyote. Kwa hiyo the issue ni kudecide. You have to decide now kwamba mimi nataka kuwa mfanyabiashara wa kusaidia watu wengine. Unaweza biashara ziko za unaweza kufungua hata kanisa msikiti. Japo siwe kusikia mtu anamiliki msikiti wa Kristo mna makanisa yenu, si ndio? Na watu ni matajiri, tunakuajima wana makanisa yao matajiri, ni business wanafanya. Huyo prophet nani kule wote wanafanya biashara. You see? Kwa hiyo siko hapo kuwazungumzia ma prophet, mimi nazungumza tu kwamba once you can decide, God will open up door for you. Kama amefungua kwa watu wengine, amefungua kwangu, kwa nani asifungue kwako? You see? Sasa tusaidiane, mtu mmoja tu hawezi, tusaidiane, huyu anafanya, mwisho wa siku dunia inakuwa iko salama. That's what we were talking about. Kwa mimi ninachozungumza hapa, I'm not convincing for anything. Sijakwambia kwamba it's going to be easy. Faith does not make things easy. It makes them possible. Mkasoma vitabu vya dini. Kwa imani inakuja pale ambako kwamba sio kama vitu ni rahisi, kwamba it is possible. Tumego through vyote hivyo. Something that won't kill you, make you stronger. So we've gone through all this stuff. Kwa nachotaka tuelewe tu kwamba it is possible maisha yako yakabadilika. Cha msingi, keep doing the right thing. Jitafuta watu ambao wanakusaidia, wanakuguide. They add value to you. Ni ambao mko single, usidili na boyfriend ambaye haadi chochote kwako. Sio kukupa hela, sio kununulia voucher. Ana add something in you so that you can stand on your own. Sasa kama umeshaolewa hapo, wewe mwenyewe ulichagua.
wengine wanatoka, sijasema wakatoka kwenye ndoa yako ya kipushindo wanatoka. Kwa hiyo associate na wale ambao they add something, wanajitambua. Sasa wapo hapo tu. No. Kutwa kuangalia TV, kutwa kulalamika, kutwa kusoma magazeti, Yanga na Simba. Oh, tumefunga goli tano. What is goli tano? Arsenal, see whatever, it doesn't help you. Kwa naomba tujitambue, na ndo maana nimekuja kwenye kipindi. Kwa mimi nataka tu niwashukuru kwa kuwepo. Nimeku open up kwamba you have to decide. Nimeeleza challenges za dunia zilivyo. The issue now ni kujiajiri. Now you don't need money to have money. Mimi nimepita huko. You understand? I started out of nothing. Nilichekwa maneno chungu nzima hapa. Lakini, thank God, kwamba what I went through was the right thing for me to do. Sasa the issue hapa tusaidie na watu wengine pia. Maisha ambayo mimi niko nayo sasa naweza nikas hata nikakaa tu nisifanye chochote bado nitaishi comfortably. Sasa siko mlima Kilimanjaro, no. It's a process. He said this ni process, it's your destination in a process. Maisha is a process. Anyway, nimezungumza sana hapa. Nadhani kuna na watu hapa nilikuwa nimeomba nao wazungumze. I don't know if I can find them. Kona imani mmepata chochote? Na what I can say now ni kwamba tu udecide kubadilisha maisha yako. Uamke mapema kadri unavyoweza, utumie muda wako vizuri, I can assure you. It's just a matter of time. Haiwezekani uamke mapema kila siku saa 10 saa ngapi, alafu uje ufe maskini. Haiwezekani. Naomba don't be lazy. Kwa mimi ni washukuru mpaka hapo, na imani mmepata chochote. If there is anybody kwenye kipindi hapa, na angetaka achangie chochote, ni ambao ni wageni, umeungana na sisi for the first time, na kuna kitu umekipata hapo, na kukaribisha, ushare nini umejifunza, umeona uhalisia wa maisha, na jiangalie where are you now, na unataka kwenda wapi. Where do you want to go? Tunaelewana hapa. Wengi hatuna passport hapa ndani kwenye kipindi hapa. Nikikuuliza wangapi mna passport, umewahi kwenda nchi gani, upo. Hebu umezaliwa Kigoma, ukasoma Kigoma, ukolewa Kigoma, ukafia Kigoma. No. Hebu achana na hiyo. Nazidiwa na kunguru bwana. Kunguru wanaenda Zanzibar. Haonekani kabisa. Wanaenda kila mahala. Kunguru. Sembuse wewe. Hao ni ndege wewe kani usitembee. Anyway, kwa mimi naomba niishie hapo. Naomba nirudi kwenu. Kama mtu yote na kukaribisha sasa. Mtu yote anayetaka kuzungumza, mgeni hasa, naanza na wageni. Kama kuna mgeni unataka kuzungumza chochote, please raise up your hand. Kuna mtu una Oppo, simu Oppo ngapi? A83. Sasa umenyosha mkono kwa kutaka au unataka kuzungumza? I don't know what is that. Sasa umenyosha mkono muda mrefu wakati nazungumza. Kama ni mgeni hupo kwenye kipindi hapa unataka kuzungumza, please raise up your hand. Mimi nimeshafika mwisho na tunataka tumalize kipindi saa 4:30, saizi ni 4:19. So if there is anybody in this kipindi, naona Joseph Mziho umenyanyua mkono. Bwana Joseph Mziho uko hewani. Naomba uzungumze, tunakusikia sasa. Bwana Joseph Mziho, naomba uzungumze. Joseph. Haya, amepotea. Nimesema ambaye anataka kuzungumza anyanyue mkono, nimpe nafasi azungumze. Wewe mwenye Oppo ni mgeni, sio? Haya, mwenye Oppo, nimesema wageni wazungumze. Mwenye Oppo uko hewani sasa. Mwenye simu Oppo uko hewani, naomba uzungumze. Haya, naona naye jitambui huyo. Sasa kama hamna wa kuzungumza, mimi namaliza kipindi, sababu nasijaribu kutafuta hapa mtu wa kuzungumza. I don't see. Nimeomba anayetaka kuzungumza anyanyue mkono. Mimi nimezungumza for 45 minutes almost. Mna robo saa hapa ya kuchangia tumaliza kipindi. You have 20 minutes now. Haya, Luende Junior. Luende Junior uko hewani, zungumza bwana Luende. Jitambulishe uko wapi, then unaendelea na unataka kuzungumza na sisi. Ya, kwa nafasi hii naitwa Amani Lucas Luende, napatikana Mwanza. Halo, mnanipata? Endelea. Halo. Ya, napatikana Mwanza. Na nipende kukushukuru kwa kuendesha kipindi hiki kwa ajili ya kutufungua mawazo. Mimi ni mtu mmoja. Halo. Endelea, tunakusikia.
Ya, mimi ni mmoja wa watu ambao wananufaika sana na mafunzo haya, maana yananibadilisha siku hata siku. Kiukweli maisha tunayonayo saizi, tunahitaji kubadilika sana ili tuweze kupata manufaa kufanikiwa katika maisha haya. Changamoto ni nyingi sana, nyingi sana. Sasa tukibaki na akili zile zile za kusinzia, tutabaki kuhangaika sana. Mimi tu nitoe wito kwa vijana wenzangu, tuangalie namna gani tuweze tukagusa maisha ya watu wengi zaidi, kuwasaidia namna gani wenyewe waweza kufanikiwa katika maisha yao. Hii ni fursa ambayo tunaweza tukatumia kujifunza kila siku na kupata kitu kipya ambacho kitaenda kusaidia maisha yetu. Kwa hiyo nitoe pongezi kwako na shukrani za kutosha kwa kupoteza muda wako, kwa kutoa muda wako kwa ajili yetu kutufundisha, na hakika tumegeni, mimi wa kwanza nimepata kitu. Nashukuru sana. Asante sana. Mwingine? Asante sana bwana Luhende. Mwingine ambaye anataka kuzungumza, bado tuna dakika 8. Yoyote ambaye anataka kuzungumza, sasa natafuta wageni, sioni mgeni akinyanyua mkono hapa. Kwa hiyo ninyi wengine ambao mmekuepo, if there is anything you want to share, nakukaribisheni mzungumze. Nadhani mnanisikia. Yoyote ambaye anataka kuchangia chochote, naomba azungumze. Kama kuna kitu umejifunza, whatever, useme. Otherwise, mimi basi niwashukuru kwa kuwepo. Mwanzo wa kipindi hiki, mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi kingine. Tutakuwa na kipindi tena kama hiki next week. Na nitakutumieni link mapema iwezekanavyo muweze kuinvite wageni wenu. Na lengo ndo hiyo tu kwamba kusaidiana. Okay? Sasa kuna mtu hapa naona yuko hewani, bwana Pasco Kasogota. Unacha kuzungumza Kasogota, zungumza basi tunakusikia. Naona amekimbia. Anyway, kwa hiyo nasema tunafanya kipindi hiki kila Jumanne. Kwa hiyo nitarusha link nyingine kwa ajili ya next Tuesday, nitairusha siku ya Alhamis ambayo ni kesho kutwa. Nitakurushieni link kwa ajili ya kuinvite watu wenu for the next session. Kwa nyie ambao tuko tunafanya biashara pamoja, kumbukeni tuna kipindi siku ya Alhamis ya members. Kwa hiyo tuwe pamoja katika hilo. Naona kuna mikono hapa. Naona bwana Gasto Mramba. Gasto Mramba, uko hewani, Gasto? Habari. Salama, sauti, ongeza sauti. Habari. Salama, endelea. Naitwa Gasto, natokea Dar es Salaam. Nimeshukuru sana kujiunga pamoja na nyie kwenye kipindi cha kupata inviting compost. Nimefurahi sana na nashukuru. Sasa ningeomba unipe mwongozo kama naweza kuendelea ku-invite watu wengine ili nao waweze kupata darasa hili. Asante sana, nashukuru, kazi nzuri. Haya, asante sana bwana Gasto, utamuona huyu aliye kumvite hapa. Hizo linki nyingine tunaendelea kusifaa, atakurushia huko. Kwa naomba umshike sawa sawa huyu aliyekualika, umshike. Na kama una maswali mengine nitaomba umtafute pia, ataweza kukusaidia. Haya, bwana George Mwenisongole, uko hewani bwana George Mwenisongole? Habari? Salama, endelea. Okay, nimefurahi sana kuhudhuria kipindi hiki kizuri sana. Umesema kinafanyika kila Jumanne. Ningependa pia ifanyike mara angalau mara 2-3 kwa wiki. Ili tuweze kupata mafunzo na kwa muda mwingi zaidi. Tuweza kuelewa vitu vingine vingi zaidi. Tuwezesha kuelewa kwa undani kinachoendelea. Naona vitu vizuri sana ambavyo vinaongelewa ya kumjenga mtu kimaisha. Asante. Haya, sawa, tumekusikia bwana George, tumekusikia, tulifanyia kazi. Mwingine ambaye anataka kuzungumza, bado tuna dakika 4. Sasa sioni wazungumzaji wengine hapa. Kwa mimi naomba tu ni washukuru wote mliohudhuria. Naomba tumzingatie muda. Kipindi kinaanza 3:30. Kwa hiyo 3:30 tunaanza, 4:30 tunamaliza. Okay? Kwa hiyo bwana George ameomba tukiwezekana tuongeze kipindi. Sasa
Kipindi changu kina uwezo wa kuchukua watu 100. Hapa tulikuwa watu 40 na kitu hivi. Kwa kuna watu wengine 50 na kitu hawakutokea. Kwa naomba bwana George siku nyingine uwalete watu pia. Wakijaa kwenye hichi kipindi ndio tutaanza kipindi kingine. Sasa hichi hakijai. Alafu tunaleta kipindi kingine tena. Kwa naomba tu wote tulioko hapa tulikuwa 40 na ngapi. Kila mmoja akienda kuleta wawili wawili na maana next time tutakuwa 80 na kitu. Baadaye tutafika 100. Fika 100 sasa ndo maximum ya kipindi tunaweza kutafuta kipindi kingine. Kwa hiyo niwashukuru sana wote. Naomba regardless your situation be happy. As long unapumua hata kama unaumwa, kwanza usijione kama unaumwa. Shukuru Mungu kwamba upo unapumua. You understand? Chochote hata kama umekula mlenda, hujakula tangu asubuhi, huwezi kufa. Si umesikiliza hapa? Ndege wanakula wapi kila siku? Kwa mimi nakutia moyo, think big. Usitafute shortcut za aina yoyote. Hiyo shule uko nayo inakutosha. Hayo makaratasi uko nayo ya shuleni yanakutosha. Unachohitaji ni elimu ya mtaani tu. Na ndo kama hivi sasa. Kwa naomba watu wote wa ovyo ambao hawakusaidii, naomba ukawadelete kwenye futa. Kama una girlfriend hakusaidii, mfute. Boyfriend hakusaidii, futa. So unapata wengine. Tafuta watu ambao mna the same thinking. Wanajitambua. Wanajua wanachokutaka. Halafu utaona maisha yako yatabadilika. Kwa hiyo niwatakie usiku mwema. Mungu awabariki sana. See you on the top. Good night.